Yo, we at AJ's Beauty Parlor, Manzeka. Ujui, this place is at South B. Make sure we pull up at AJ's Beauty Parlor, South B, near South B Hospital. Director na nifukuza, director. Hey, masa. Say hi. What's your name? Nixie. Kaguya. Tunakupata aje. Drop. Give me your IG. Afrikana. Instagram Afrikana. Auko Facebook. Twitter, bado Afrikana. Eh. Nawe. J Instagram. I'm here, so subscribe. Tell them subscribe. Subscribe to this channel, like, share, comment. Zote. So shoot music videos. Yeah. The baddest music video around town. The baddest, the greatest in the world. Coming to your screens all over the places. Manze, kila mahali. We are taking over the waves, yeah, Manze. Airplay yote and sisters into play Kenyan music. The star herself. What's good? The star herself. At I'm not a star yet. The star. Still working on that. Yo, so one beer. Yeah, so you know, I'm just out here manifesting whatever's gonna happen. Doing the best. You know. Nandro director. This the director, Manze Msumbufu. As fuck. And Baby Uzi. Baby Uzi, yo. Shout out to 77. 77 mwenye. The brains, Manze. The brains behind everything up, eh? Sindo? Sana. Support Manze ni massive. Sindo? The love is real. The biggest international manze. Boys alifanya collab na Pop Smoke. So director bana natutoa. So nataka kuuliza tu swali, sawa? Unajua reality? Unajua reality? Reality. Unaona dhani reality ni nini? What do you think reality is? Real life. So unadhani reality ni real life? Ndio. Neza kuambia, no filter, like reality. Ni what you can see. What you can see. Na si ni real life. Si see real life. What he can see is not what you can see. What he can see is not what I can see. Yeah. What do you mean by that? Unona, he can see that. See, that's a tank. Yeah. And pia anaona ni tank. Yeah. See, that's something real. Unaona venye tumeketi saizi. Ule. Aja face ile tank. Sindo? What if a bird it drop from pale juu kwa fence, it land kwa ile tank? Sisi tunaiangalia. Alafu irudi hapo juu na iende. How can we convince that guy mwenye hajaona that bird was there? How will you convince him? So according to him, that's not reality. The story of the bird landing in the tank is not reality to him. Your society itakuwa to imagination. Wow. Yeah. Okay. Kozi hajaiona. So hiyo ni imagination. Si ndo tumeiona. So ni reality kwetu, si kwake. So you see, reality is what you can see, basically. So think about it this way. Si lazima leo iishe ndo kesho ikuje. What if leo iishe before kesho ifike? What will be there katikati? Ah? Confused. Ah, nakusho. Si lazima leo iishe ndo kesho ikuje. Sindo? What if leo iishe before kesho ifike? What will be there katikati, hapo katikati before kesho ifike, wakati leo imeisha? In short,
leo ishe mapema before to expect venye tuna expect leo ishe ishe mapema. Alafu kesho inakuja ile time yake tu ya kawaida, you get. So what will happen hapo katikati before kesho ifike na leo imeshaisha, what will be there? Simi kul sisi kulala. Sisi uko eli mtu anaweza lala 8. Kwani siku isha saa ngapi? Siku isha 12. 12 usiku, sindo? Hey. Na siku ingine inaanza saa ngapi? 12 for 1, sindo? Hey. Sasa tuseme, siku leo isiishe 12. Ishe? Ishe 11. Au unanichezea kiki? Unanichezea kiki? Sina kusho. Mina kuuliza swali legit. Itaisha 11. Leo? Kumi niishe 11 na manisha, that's the end of the world. How? Zii, imeisha tu haraka, like the world ime, si unambioga the world ikispin do siku zina move. The world ime spin a little bit faster than usual. So, ikakuwa an hour faster. So, the day imeisha 11 instead ya 12. So, kesho inafai anze 12:01, sindo? So, what will happen between 11:01 hadi 12, wakati hii siku ingine imesha isha na hii ingine ijaanza. I'm going to say a stupid thing, watch out here, because inaonekana unajua. Zee, imagine. That's imagination. Hizo ni vitu, nilikuwa nikikaa chini, ni vitu haziwezi happen. Like, chances ni 1 in a million. Like, imagine. Unless it's the end of the world. What if, singekuja kukaa hapa kukuuliza hizi maswali? Ungekuwa unafanya nini saizi? Ningekuwa Snapchat. How sure are you? Maybe Boba angekuwa Snapchat tukikujaba. Maybe Boba angekuwa amekuja, amekuita, amekupea role uko ndani. You get. Kuna infinite possibilities. You get. What if singekuwa na record the conversation size? Ngikisha. But you may make point hapo. Nimemake point, sindio? Reality in exist ko what you can see pekee. So that's it. Reality is what you can see. Unakubali? Una venye nime change thinking yako. Nilikuwa nasema real life. So easy, you look at things differently. Sindo. Knowledge added. Sindo. Sema hi. Hi.